Hello guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Teknolojia Online. So leo nimekuja kuelekeza jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni bila mtaji wa aina yoyote guys. So ni kufanya server baadhi tu na kuweza kulipwa pesa mtandaoni bure kabisa guys, na kuweza kuzitoka ukapokea katika simu yako guys. So kwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa guys. So nitakuwekea link chini ya description hii hapa, chini ya video hii hapa kwenye description guys. So utaiclick hiyo link. Ukishaiclick guys, hiyo link itakudirect moja kwa moja sehemu kama hii guys. So ukishaiclick hiyo link guys, ipo kwenye description hapo, itakuleta sehemu kama hii. So ukishafika hapo guys, utatakiwa ku sign up guys, kama ambavyo unaona hapa, utatakiwa ku sign up guys. So utabonyeza sign up. Baada ya hapo utatakiwa uweke jina. So mimi nitaweka jina kama hivi ambavyo unaona hivyo, kama ambavyo, then hapo utatakiwa uweke namba yako ya simu guys. So mimi nitaweka namba yangu ya simu kama hivyo ambavyo nimeweka. Baada ya hapo utatakiwa uweke email yako. So mimi nitaweka email yangu guys kama hapo. Baada ya hapo unatakiwa uweke password kama hivyo guys. So mimi password yangu ndo ile ile. So nikishamaliza hapo guys, utatakiwa upige next guys. So ukishamaliza kuweka details zako za kwanza, utapiga next guys. So utasubiri kupeleke kwenye kituo kinachofuata guys. So nita wait kidogo kama ambavyo inaonekana hapo. So kuna kodi nimeambiwa zitaingia kwenye simu yangu, kwa hiyo hapo nazisubiria hizo kodi niziweke. Kama ambavyo unaona kodi hapo tayari nimeshatumiwa, kwa hiyo hizi kodi nitaziweka hapa, na kodi utatumiwa kwenye namba yako ya simu ambayo umetumia kujiunga nayo guys. So nikimaliza nitabonyeza verify hapo. Baada ya hapo guys, utatakiwa uchague wewe ni jinsia gani, utaweka jinsia yako. Baada ya kuweka jinsia yako guys, utatakiwa uchague tarehe ya kuzaliwa pamoja na mwaka guys. So mimi nitaweka hivi hivyo, then baadaye utabonyeza neno set huku upande wako. Baada ya hapo utaweka details zako za huku kama hivyo mimi ambavyo nimeweka. Baada ya hapo nitapiga next hapo. Baada ya hapo mark all kama hivyo ambavyo unaona, nitakibonyeza hiki kimaki zote ambazo hizi zimewekwa. Baada ya hapo nita sign up hapo. Baada ya hapo guys, nitabonyeza hapa. Baada ya hapo guys, mimi nitajibu hizi tax tu kwa haraka haraka ili niwaelekeze kwa wale ambao hawafahamu kujiunga guys. So ndio maana nimetumia hii video kwa wale ambao hawawezi wakajiunga guys. So ukishamaliza hizo kujibu hivyo guys, japo zina umuhimu, unaweza ukajibu. Kwa wale ambao hamtafahamu Kiingereza guys, kuna translate hapo unaweza ukatumia kwa na kusaidia kutengeneza. So tax ndo kama hizi hapa ambavyo zinaonekana, au saver hizi hapa, na hizi yote mnaziona. So ukijibu unapewa point hizi za dola guys. So ukishajibu hizi, yani unaanza kujibu kama hivi. Je, niwaonyeshe. So nimwambia kwa wale ambao mtashindwa kuelewa Kiingereza guys, tu hapo, then utasaidiwa guys, utasaidiwa kama hivi yani. Umeona, itakujibu kwa Kiswahili kabisa kila kitu. Umeona, yani itakusaidia kujibu vitu kwa Kiswahili.
So kama hivyo guys, so hapa nitaenda niwaelekeze sasa jinsi ya kuzitoa kama ukishamaliza kutengeneza pesa yako. So ukibonyeza hapa, japo naambiwa nitulie kwanza. So ukishamaliza sasa, unataka kutoa labda pesa zako, utakuja hapa hapo, utabonyeza hapo. So ngoja ni log tena kwenye account. Wenye account wale watatakiwa wa log tu, na wenyewe wataitumia kwa kulog guys. So ngoja nitie ya kwangu hapo. So guys, ni easy sana guys, kama ambavyo umeona jinsi ya kufanya hizo taxes. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu ya King Media Technology Online guys, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata update zetu mpya guys. So kama ambavyo unaona imefunguka tena, japo hujaniletea option zote. Sasa hapa nitasubiri kiasi fulani. Hapa new server coming soon kama ambavyo anasema. So ukitaka kutoa ni hapa, utabonyeza hapo hapo, alafu utasubiri kiasi fulani kama ambavyo unaona. So kiwango cha kutoa hapo watakuonyesha itapoweza kufunguka vizuri guys. Utabonyeza hapo, watakuletea option za kutoa pesa kama ambavyo unaona hapo. Unaweza ukatoa kwa kutumia simu yako ukishafikisha $2 guys. Umeona, hii ni option ya kutoa kwa simu, kwa namba ya simu ambayo umetumia kujiunga guys. So unaweza ukabonyeza withdraw ukiwa na $2 tayari guys. Ukishafanya taxi zako ukapata $2 guys, kama ambavyo unaona. So hapa sina chochote, kwa hiyo kiwango cha kutoa ni $2 guys. So asanteni sana, msisahau kusubscribe channel yetu ya King Media Technology Online.